tukiwa pamoja. Kufa dereva, kufa makanga. Waende wote, hatutabaki na mmoja. Mtazamaji, mipango ya kumtoa William Samoei Ruto kwa ofisi kupitia kwa njia ya kura ya maoni imeanza rasmi, na mtazamaji wangu, naibu wa rais Rigathi Gachagua pia ameunga mkono na kusema kwamba anakubali sasa William Samoei Ruto aweze kuondolewa kwa ofisi kupitia kwa njia ya kura ya maoni. Wa Kenya, mtazamaji wangu, nilikwambia kwamba ndio walimpigia kura William Ruto, na wakisema kwamba William Ruto aendeshi Kenya vizuri ama afanyi kazi vizuri kwa sababu wao ndio wamemwajiri, wanaweza wakafanya kura ya maoni na William Ruto akaweza kuondolewa kwa ofisi, jambo ambalo litakuwa rahisi sana kwa sababu sasa hivi mtazamaji wangu, kifile mambo yanaendelea, asilimia zaidi ya 80 ama kama sio 90 ya Wakenya watasema kwamba William Ruto hakienda nyumbani ndio itakuwa better zaidi kuliko hata vile alimtoa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo ashaga ni kufa makanga, kufa dereva, na Wakenya wanazidi kusisitiza kwamba ni lazima kama William Ruto ataenda nyumbani basi Rigathi Gachagua pia, ama kama Rigathi Gachagua alienda nyumbani basi William Samoei Ruto pia aende nyumbani. Ni jambo ambalo liko trending na Wakenya wengi wanazidi kusupport na kumbanga mkono wakisema kwamba William Samoei Ruto, kama Rigathi Gachagua alikuwa mbaya, William Ruto alikuwa mbaya zaidi. Kama Rigathi Gachagua alikuwa corrupt, William Ruto zaidi. Kama Rigathi Gachagua alikuwa mwizi, William Ruto anafaa kuwa zaidi na zaidi ya zaidi yake. So nataka utazame hii video kidogo tu ambayo imefanywa na KTN, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Kwenda Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua wakamenyana kotini baada ya Gachagua kubadili nia yake katika kesi iliyokuwa imewasilishwa kuwabandua wawili hawa afisini. Kama anavyoarifu Winfrey Owino, Gachagua sasa amebadilisha wakili wake katika kesi hiyo na kuunga mkono maombi ya kesi hiyo inayotaka kumngatua afisini Rais Ruto kupitia kwa kura ya maoni. Ya kubanduliwa ofisini kama naibu rais, Gachagua amebadilisha nia yake katika kesi iliyowasilishwa mbele ya jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita. Hii ni baada ya aliyekuwa naibu rais kuwasilisha kotini ombi la kubadilisha wakili wake, akisema nia yake katika kesi hiyo imebadilika baada ya kuondolewa ofisini. Pamoja na rais, wawili hao walikuwa wakiwakilishwa na wakili Fred Ngatia. Sasa Gachagua amesema atawakilishwa na wakili mwingine katika kesi hiyo. Vilevile Gachagua amebadili msimamo na kusema anakubaliana na ombi la kumngatoa ofisini Rais Ruto kupitia kura ya maoni. They were both elected. So kufa dereva, kufa makanga. Hapo awali wakili Ngati alikuwa ameomba koti kutupilia mbali kesi hiyo kwa madai ya kukosa ushahidi wa kutosha. Kesi hiyo ilifikishwa kotini na wakili Kibe Mungai kwa niaba ya wanaharakati na wakili 14. Kesi hiyo itatajwa Jumanne. Winfrey Owino, KTN News. Wakati hayo yakiarifiwa, chama tawala cha UD. So mtazamaji, nimeona watu wengi sana wanasema kwamba haiwezekani William Ruto kuondolewa kwa ofisi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tukifanya public participation ama tukifanya kura ya maoni ama wa Kenya wakifanya kura ya maoni, mtazamaji wangu, ukweli wa mambo ni kwamba asilimia kubwa ya Wakenya wanamtaka William Ruto aondolewe. Na hata ukiangalia katika sehemu ya comment section kwa hiyo video, unapata kwamba Wakenya wengi wanafurahia zaidi kusikia kwamba William Ruto ataondolewa kwa ofisi. Kwa hivyo inaonesha wazi kwamba Wakenya wengi wako na furaha ama Wakenya wengi wanafurahia iwapo William Ruto anaweza akaondolewa kwa ofisi, itakuwa furaha kwao. Ni kwa nini? Ni kwa sababu William Ruto alipromise Wakenya mambo mengi sana, na hata baada ya kuingia kwa ofisi akaendelea kupromise Wakenya mambo mengi sana ambayo mpaka leo hii hajaweza kuyatimiza, jambo ambalo limefanya Wakenya wengi waamuone William Ruto kama mwongo, mtu ambaye hatimizi ahadi ambazo alizitoa. Kwa hivyo wanasema kwamba kama ni kuondolewa kwa ofisi basi hata ifanywe leo hii na watafurahia zaidi. In fact, Wakenya wengi wangefurahia zaidi kama William Ruto ndiye angetolewa na Rigathi Gachagua kubaki. Kumbuka kwamba juzi tu viongozi wa Azimio la Umoja Caleb Wamisi alizungumza na kusema kwamba Raila Odinga aliwaambia kwamba wamtoe William Ruto au wamtoe Rigathi Gachagua kwanza, alafu next wamtoe William Samoei Ruto. Ni jambo ambalo Wakenya wengi walichukulia poa, lakini mimi sikuichukulia poa kwa sababu najua politics, mtazamaji wangu, ukisikia jambo linazungumzwa ujue kwamba litakuja kutokea. Tulianza kusema Gachagua atatolewa kwa ofisi, sasa hivi yuko nje ya serikali.
Ebu msikilize Caleb Wamisi kidogo vile alikuwa amesema, halafu endelee. Sasa tunataka wakati tumetoa mmoja wake. Mimi ni mmoja ambao tulipiga kura ya yes ili Gashagwa aende Jubani. Sasa wale walikuwa wanakataa ati tusipige kura ya yes, ndio huyu alipiga, ndio huyu mmoja wao, ndio huyu amefika. Mimi niliuliza baba, sasa tunaenda kufanya vita za wengine? Sisi tulikuwa nataka hao wote waende nyumbani, wewe unatutuma kuenda kuingilia kwa vita za wengine? Baba akasema, kama mlikuwa mnataka wote waende nyumbani na mmoja ndio huyu amejitokeza, simfukuze huyu kwanza raisi, alafu tuandamane na huyu mwingine, kwa sababu wakiwa pamoja sio raisi kuwapeleka, si ndio? Eh, hey, sasa tumetafuta mmoja, tumepeleka huyu mwingine. Hey, achunge bwana, amebaki bila nguo, kila kitu. Achunge sana. Sasa hiyo ndio kazi tulipewa na baba. Wale ambao mlikuwa mnasema wao kwa nini mnapiga Yesu, munisamee, nilifuata amri ya baba. Hiyo ni Caleb Wamisi, ni mbunge wa ODM. Of course nimeona watu wengi wanasema kwamba hata Raila Odinga angetaka kuzungumza hangemtumia mtu kama Caleb Wamisi, angemtumia Junet Mohamed, angemtumia Otiendo Molo, angetumia wale wabunge ambao wako karibu na Raila Odinga sana. Lakini mimi nataka kusema Raila Odinga hangetumia kina Junet Mohamed, kwa sababu angetumia Junet ingeonekana serious zaidi na hata serikali ingeanza kujipanga. Lakini akitumia mtu kama Caleb Wamisi, Wakenya ameweza kupima pressure kwa Wakenya vile wanataka, na mtazamaji wangu ni jambo ambalo halitachukuliwa serious, na hivyo ndio walikuwa wanataka zile zisichukuliwe serious, kwa sababu zile zikichukuliwa serious hata serikali na William Ruto wataanza kushuku mipango yake Raila Odinga. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Raila Odinga hanaweza kabisa kumtoa William Ruto. Kwanza nilikwambia kwamba Raila Odinga sio rafiki wake William Ruto hata kidogo. Usidanganyike kwamba eti Raila Odinga amekuwa rafiki wake William Ruto. Wako pale tu kwa sababu ya hiyo kazi ambayo Raila Odinga anatafuta huko Africa Union, na kwanza akipoteza ndio itakuwa wazi zaidi, na atakuwa amepata speaker wa National Assembly, atakuwa amepata indiri ya cabinet secretary, waziri wa treasury ni yeye. So atakuwa anaweza akamtoa William Ruto virahisi sana zaidi kwa ofisi. Lakini hiyo ni maoni yangu tu, ningependa sana nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia usisahau kujiunga na familia Jitan Daily Politics pamoja na Jitan Media Kenya kwa habari zaidi. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.